Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wa kipindi chetu hichi Uislamu ni dini ya kweli. Tunaendelea mbele na vipindi vyetu kama kawaida. Kwa leo mazungumzo yetu yatahusu zakatul fitri. La kwanza kabisa nitahitaji kukumbusha kabla sijaingia kwenye maudhui ni kwamba tunavyosema kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ni ya kwamba Uislamu umetengeneza uhai wa mwanadamu au maisha ya mwanadamu hapa duniani ni kumridhisha Mola wetu. Mambo unayoyafanya, maneno yako, vitendo vyako, fikira zako vinakuwa ni vyenye kumridhisha Mola wako. Kama ni fikra unazo, ziwe ni fikra nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Mola wako akizitizama na wana ni fikra ambazo zinafaa. Matendo yako, mazungumzo yako yanakuwa ni yenye kufaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Rawahu al-Bukhari. Hii hadithi imepokelewa na Imam Bukhari, imeongewa au imezungumzwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kuona kwamba vitu vyote ni lazima umuridhishe Mwenyezi Mungu, na adabu ya mja kwa Mola wake. Anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tima kana yu'minu billahi, man kana yu'minu billahi, yule ambaye atakuwa kabisa anajiona kwamba, anafikiri kwamba, anajihisi kwamba anamwabudu au anamwamini Mungu na siku ya Kiyama. Fuata mazungumzo yangu uone ya kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba amekupa Uislamu kwa ajili ya kumridhisha yeye katika uhai wako wote. Maneno, fikra zako na vitendo vyako uwe ni wenye kuridhisha Mwenyezi Mungu. Basi hapo utakuwa umemwabudu Mwenyezi Mungu wako, muumbaji wako vilivyo. Kwa maana nyingine umetimiza, ewe mja, umeishatimiza wajibu wako kwa Mola wako. Sasa Mola wetu ametuletea dini ya Uislamu, ikawa ni dini ambayo imetimia kwa kila kitu, imetimia kwa kila jambo, imetimiza kila jambo linambalo mwanadamu alihitaji hapa duniani na kesho akhera. Ukiwa unahitaji kuishi katika hii dunia vizuri, ukiwa unahitaji kuishi katika hii dunia amani, unahisi unataka uishi katika hii dunia kwa ajili ya kuona kwamba utafurahia uhai huu, lazima umridhishe Mola wako. Kuwa katika njia za kumridhisha Mola wako, kuwa katika njia za kumwabudu Mola wako, ndiyo sababu amekuletea dini ya Uislamu. Sasa kama utaishi katika namna ya kumwabudu Mola wako, haina budi kwamba kila kiumbe duniani kitakuwa na furaha na wewe.
La ilaha illa Allah. Kila kiumbe duniani kitakuwa na furaha na wewe. Acha mwanadamu. La, ukimridhisha, ukiishi katika hali ya kumridhisha Mola wako, ina maana utaishi katika maisha ambayo utafurahiwa na kila, hata mti barabara shambani, hata mti bore polini utakufurahia. Kwa nini? Umeisha mridhisha Mola wako. Umeishi katika maisha ya kumridhisha Mola wako. Umeishi katika maisha ya kutimiza amri yako kwa Mola wako. Kwa hiyo kazi yako umeshaifanya. Ukifanya kazi yako, na Mwenyezi Mungu huamrisha viumbe vyake duniani ili wakufaidishe, wakupende, yani unakuwa ni mwenye kuheshimiwa hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo inatengeneza maisha ya mwanadamu kuwa ni mazuri. Narudia tena, dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu ameitupa kuwa ni dini ya kutengeneza maisha ya mwanadamu. Ukitaka heshima, ishi na Uislamu. Ukitaka akili timamu, ishi na Uislamu. Ukitaka afya nzuri, ishi na Uislamu. Ukitaka tabia nzuri, ishi na Uislamu. Kila jambo utakalo, kama unataka kufaidika kibiashara, ishi na Uislamu. Unataka kufaidika na kizazi, ishi na Uislamu. Unataka kufaidika na marafiki, ishi Kiislamu. Kwa sababu utawatafuta marafiki zako Waislamu. Na rafiki Muislamu anakuwa ni rafiki wa kweli kama kweli ni Muislamu. Na rafiki ya Muislamu hawezi kupatwa na mtu ambaye si Muislamu. La. Kwa hiyo Uislamu umekuja kututengenezea maisha yote, kila maisha unayoyahitaji hapa duniani, na kesho akhera Uislamu umeshatengeneza. Sasa tunaizungumzia zakatul fitri ni nini katika Ramadhan. Wanazioni wanaona kwamba Eid al-Fitri ni sunnatu muakkada, ni sunna inayohimizwa na Uislamu. Kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopokelewa au inayozungumzwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'a min tamri wa sa'a min sha'ir, rawahu al-Bukhari. Anatuambia katika hadithi hii kutuonyesha nini zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhan. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri fi Ramadhan sa'a min tamri wa sa'a min sha'ir. Anasema sahaba huyu, radhi zimwendee yeye na baba yake, kwamba ameamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu waliofunga katika mwezi wa Ramadhani lazima watoe zakat al-fitri. Kwa hiyo zakat al-fitri ni lazima kwa yule aliyefunga. Zakat al-fitri ni lazima kwa Muislamu, na kiwango chake amekizungumza katika hadithi. Akasema ni saa min tamri au saa min sha'ir. Saa wanazioni wamezungumza saa kwamba
ni mtu ambayo ana viganja ambavyo ni si vikubwa sana tena si vidogo, anachukua viganja viwili anapoa mara moja, anaongeza na mara nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni viganja vya mtu ambayo hiyo ndiyo saa. Sasa ambao wanapima kwenye kilo wanasema kwamba ni kilo 2.5. Wameona kwamba vinakuwa na kilo 2.5. Lakini zakat al-fitr, zaka ya kufungua, zaka ya kumuhimiza mwanadamu au zaka ya kuonyesha kwamba mwanadamu amefungua, yani Ramadhani imeisha, hii zaka ni lazima kwa yule aliyefunga, au ni lazima kwa Muislamu, kwa mtu wa nyumbani. Sasa wakina nani wanaotolewa zaka, au ni wakina nani wanatoa zaka? Wanazioni wanasema kwamba ni mtu yule amefunga mwezi wa Ramadhani, anatoa yeye na anawatolea wote ambao wako chini ya amri yake. Anawatolea wote wako chini na amri yake, isipokuwa kama kuna wengine wanao uwezo wa kujitolea wenyewe, wanajitolea. Lakini kama ni mwanamume nyumbani, anajitolea yeye, anamtolea mke wake, anamtolea yoyote aliyefunga ndani ya nyumba yake, paka watoto wake, paka mtoto mchanga, hadi wanazioni wanasema na mtoto ambaye atazaliwa kabla ya kusali Idi. Mtoto ambaye atazaliwa kabla ya kusaliwa Idi anatolewa zakatul fitri, wanamtolea zakatul fitri. Sasa ina maana baba nyumbani anajitolea yeye, anamtolea mkewe, anawatolea watoto zake. Hata mfanyakazi akiwa Muislamu, hata mfanyakazi akuwa ni Muislamu, utamtolea zakatul fitri kwa sababu amefunga chini ya amri yako, yani alifungiwa nyumbani kwako. Sasa hii zakatul fitri ni ya nini? Na kuonyesha uzuri wa Uislamu na kuonyesha ustaarabu wa Uislamu. Hii zakatul fitri inatolewa na watu wale ambao wana uwezo. Acha tuchukue pumuzi kidogo, tunurudi tena. Tunarudi tena kutoka katika mapumziko yetu, tukiendelea kuelezea uzuri wa Uislamu katika zakatul fitri. Uislamu, uzuri wake, Uislamu unahitaji watu wote wawe sawa. Awalan, wawe sawa kiimani. Thaniyan, la pili, wawe sawa kimaisha. Nitakaposema kwamba wawe sawa kimaisha, usije ukafikiri kwamba Mwenyezi Mungu Uislamu nataka watu wote watajirike, kwa sababu hiyo haliwezekani. Kuwepo mafakara au fakiri, kuweko ufakiri ni vizuri,
Ndugu yangu, kuweko ufakiri ni vizuri, kama vilivyokuwa vizuri kuweko na utajiri. Sasa uzuri wa Uislamu umeweka wanadamu wote wako sawa kivipi? Kiibada, kimapenzi, kiusamaha. Zakatul fitri inatolewa na ule mtu ambaye ana uwezo, ana chakula siku ya Idi, mchana Idi na usiku wake. Kama na chakula hicho, anatoa zakatul fitri kwa wale ambao hawana. Umeiona hiyo? Yani anatoa zakatul fitri kwa wale ambao hawana, ili furaha za Idi atakapofurahi nyumbani na watu wake, watoto zake na marafiki, basi na hawa ambao hawana uwezo na wao wawe na furaha zile zile. Zimetoka kwa nani? Ni yeye amewawekea furaha hizo kutokana na zakatul fitri. Subhanallah. Yani undugu utazidi, mapenzi yatazidi na umoja utakuwa. Sasa Uislamu unahimiza sana, unapenda sana watu kuwa kimoja, unahimiza sana umoja. Mwenyezi Mungu aya ya kuhimiza umoja, yani kwa kuthibitisha mambo haya, alituambia hivi: innamal mu'minuna, hakika kweli waumini, ikhwa, ni ndugu. Wote waumini ni ndugu. Mweusi muumini ni ndugu yake na mweupe muumini, hawana tofauti mbele ya Mwenyezi Mungu. Tofauti zao ni yule anayezidi mwingine kumcha Mwenyezi Mungu basi. Wala tofauti zao si rangi, wala tofauti zao si ukoo, wala tofauti zao si nchi wanakotoka. La, tofauti ni uchamungu baina ya hawa ndugu wawili au watatu au wanne. Kwa hiyo innamal mu'minuna ikhwa, ambao ni waumini, wamemwamini Mwenyezi Mungu vilivyo, wamemwamini Mtume Muhammad SAW vilivyo, wameamini siku ya Kiyama, wameamini kwamba pepo ipo, wameamini kwamba moto upo, yani kuna malipo siku ya Kiyama. Walio imani na hivyo vitu au imani ya kiasi hicho, wote ni ndugu. Kwa sababu hiyo, fa aslihu baina akhwaikum, baina ukhuwati islamia, basi kuwe ndugu, kuweni ndugu katika undugu wa Kiislamu. Fanya undugu wa Kiislamu. Sasa undugu ambao hauna usaidizano, utakuwa huo si undugu. Undugu ambao uhimizi kwa mwenzako, huo si undugu. Undugu hautakii mema mwenzako, huo si undugu. Undugu ambao haupate maumivu ndugu yake akipata maumivu, basi huyo si undugu. Sasa zakatul fitri inaunga undugu baina ya watu ambao wana vitu na wale ambao hawana. Kwa hiyo Mtume Muhammad SAW akasema ya kwamba zakatul fitri inatolewa kwa wale ambao wana chakula cha mchana na usiku, na wanampelekea ambaye yule hana. Ni cha mafakiri, chakula ni chakula cha mafakiri.
ni chakula cha watu ambao hawana uwezo wa furaha, yani wa kupata chakula siku hiyo yani ya Idi. Sasa mbona anatuambia kwamba inatolewa kwenye tende na kwenye ngano? Sasa ngano tutaitoa wapi sisi? Tende tutazitoa wapi? Mbona sisi kwetu chakula ni nje? Sasa wanazioni wanakwambia kwamba zakatul fitri inatolewa kwa mambo ambayo yamezoeleka katika nchi au katika sehemu. Kama mchele ndiyo chakula kimezoeleka sehemu, basi utatoa 2.5 kilo za mchele kwa kila mtu. Ni kwa kila mtu. Baba atatoa 2 kilo za mchele, 2.5 kilo, na mama atatolewa 2.5 kilo, na mtoto atakayo paka mtoto aliyezaliwa kabla ya kusalia kwa Idi kwa siku au kwa masaa kabla Idi haijasaliwa, mtoto akizaliwa anatolewa zakatul fitri. Hii zakatul fitri inamwendea, tumemuona nani yule? Anapewa yule ambaye hana uwezo, mafakiri. Hapo mwenye mafakiri kutakuwa na mayatima ambayo hawana uwezo. Kwa hiyo zakatul fitri tumeona ya kwamba ni amri. Tena tunavitoa kwenye hadithi ya Said al-Khudri radhiyallahu anhu, yenyewe inapatikana katika vitabu viwili. Anasema kunna nakhruju zakatul fitri fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tukitoa zakatul fitri nyakati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saa min tamri wa saa min sha'ir au saa min qatr. Anasema tulikuwa tukitoa zakatul fitri zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanatoa zakatul fitri kutoka kwenye tende, kutoka kwenye ngano na kutoka kwenye maziwa, walikuwa wakianika. Sasa wanazioni wanachukulia katika hizi hadithi na zinginezo, katika wanazioni wengi sana, kwamba zakatul fitri inatolewa kwa vitu ambavyo vinaonekana, sio kwa pesa. Nasema kwamba hairuhusiwi kutoa pesa, na hawa ni wanazioni wa mbele mwisho kabisa na wanazioni wa leo. Miongoni mwa wanazioni wa leo ambao wanaona kwamba zakatul fitri hairuhusiwi kwenye pesa, yani kuibadilisha kwenye pesa, ni Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen. Alisema ya kwamba kutokana na hadithi hii hairuhusiwi kutoa pesa ili apewe ule ambaye anahitaji. Lakini wanazioni wengine wanasema inajuzu mtu kutoa pesa, lakini si kwa yule ambaye ndiye wa mwisho kupata. La, wewe kama huna uwezo wa kwenda kununua maharage, mchere na vinginevyo,
basi wewe unatoa pesa zinazolingana na kilo 2 za mchele au kilo 2 za wali za kaunga na kilo 2 za maharage na vinginevyo, njegere na vinginevyo, kutokana na vita ambavyo wanakula katika sehemu ya kwenu, nchi za kwenu. Anasema unaruhusiwa kutoa pesa. Sasa unaziwapa hawa watu ambao wanakusanya zakatul fitri, wao wanakwenda wananunua chakula, wao wanakwenda wananunua kile chakula, wanamfikishia ule mhitaji chakula. Sasa wao wanasema kwamba huyo inajuzu. Ala kulli hal, ambacho naendana nacho mimi ni kwamba utoe kile Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu alichoamrisha. Chukua mchele, nunua mchele, nunua maharage, nunua nini, mpelekee. Lakini kama huna uwezo wa kumpelekea, basi toa pesa kwa wale ambao, kwa sababu wote wanazioni wanatofautiana kwa hayo, na kila mmoja ana kauli yake. Sasa almurad, kinachopendelezwa hapa, kinachotakiwa hapa, ni yule ambaye hana uwezo kupata namna ya kufurahi na wenzake, kufurahi na wenzake katika siku ya Idi. Wanakuongeza, wanakuambia ya kwamba zakatul fitri unatakiwa uitoe katika mambo hayo. Na muomba Mwenyezi Mungu atufanye kuwa ni waja wazuri ambao wanafuata nyayo zake na mwenendo wake anayotaka. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.